Jambo, kuwaambia ninawapenda sana. Ninawapenda sana, ninawakumbuka sana, na nitabakia na nyinyi hapa. Kwa hiyo tutaendelea kuonana hapa Kolwezi ambayo si kwenda basi ingine. Asante sana na Mungu awabariki. Asante. Le chef Kabila kamata bizu. Kamata bizu. Kabila kamata bizu. Oh la la, kamata bizu. Kabila, Bakia, Kabila. Kuwaambia ninawapenda sana. Ninawapenda sana, ninawakumbuka sana, na nitabakia na nyinyi hapa. Kwa hiyo tutaendelea kuonana hapa Kolwezi ambayo si kwenda basi ingine. Asante sana na Mungu awabariki. Asante. Le chef Kabila kamata bizu. Kamata bizu. Kabila kamata bizu. Oh la la, kamata bizu. Kabila Bakia. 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 Kabila kamata bizu. Kamata bizu. Kabila kamata bizu. Kona kamata bizu. Eh, le chef. Le spécial de moi. Eh. Ariel. Ariel.